Moja ya kosa watu wengi wa kibiblia tunakosea ni kumuona Farao kama mtu. Farao ni mfumo. Umewe kusoma maandiko yasema akainuka Farao mwingine asiyemjua nani. Have you heard about this? There arose one Pharaoh who never knew Joseph. Kwa tafsiri nyingine Farao si mtu. That means Pharaoh is not Farao a man. Farao ni system inayoendelea. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine mfumo wa kifarao hujakoma hadi sasa. In other words, spiritually this system is still there. Kiroho mfumo huo bado upo mpaka sasa. It is true you have a calling of God. Ni kweli kwamba una wito wa Mungu. It is true it is your time to get married. Ni kweli ni wakati wako kuolewa. But there is a system. Lakini kuna mfumo somewhere. Mfumo sahihi fulani. Mfumo ni mpaka wenyewe useme nenda. This system until it allows you to go. Ndio unaenda. Then you can. Kama ukikataa huko. If this system says no. You cannot go anywhere. So Mungu anamwambia Musa. So God is telling Moses. Nenda kamwambie Farao. Tell Pharaoh. Wape watu wangu ruhusa. Let my people go to go. Kumwambia Farao wape watu wangu ruhusa waende. Sio kwamba anamuogopa Farao. So when God says to Pharaoh let me go. If it's so ya mtu kwa mtu hivi vita ya mfumo. He's afraid. Ili lazimu Mungu kuonyesha uweza wake katika mfumo wa kifarao. So God has to manifest his power in the, above the system. Mpaka leo katika Israeli inajulikana Farao na jeshi lake walimuona Mungu. Until today is known among Israelites that the Pharaoh and his army saw God. Uwe makini sana ukifungwa na mfumo. So be very careful when you are bound by the system. Lazima uwe makini utafuta ni wapi mfumo ulipokamata. You must be very careful.